بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين امنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعم بالشكر نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه النفوس البتائي عما أمرت بهم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله أطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بعد يك محمد من سبحانه وتعالى نقمتك يا رحمنا ما نمت محمد صلى الله عليه وآله وسلم بداية أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقزانجو وإسلام بعد تنايندليا نموضو يتو أمبايو إنه na uchamungu lakini tukiangalia baadhi ya riwaya ambazo zinaonyesha kwamba mtu ambaye ni jirani ya mwenyezimungu subhanahu wataala mtu ambaye yuko karibu na mwenyezimungu subhanahu wataala ni yule ambaye ni mchamungu na vile vile tukiwa ni katika mwisho wa mada yetu hii ambayo inazungumzia uchamgu bila shaka sote waislam ndugu zangu waislam tunapenda tuwe karibu na mwenyezimungu subhanahu wataala hata yule ambaye ni maasi ana masi mwenyezimungu subhanahu wataala ukimuuliza pamoja na machafu ambaye anayafanya lakini anapenda apate rehma za mwenyezimungu subhanahu wataala Awe karibu na mwenyezimungu subhanahu wa taala lakini tatizo ni kwa vile yeye ameshikamana na iblisi ni rafiki wa iblisi ibilisi amemkamata kama tutakavyokuja kuona namna gani iblisi anavyowakamata watu basi ikakamatwa na ibilisi lakini bado amebaki na ile fitra ile asili ya kwamba kila mwanadamu ana asili ya kumfahamu mwenyezi mungu subhanahu wataala japokuwa hiyo fitra asili aliyonayo mwanadamu ima inawezekana ni dhaifu au inawezekana ina nguvu sasa yeye amebaki ame na fitra ambayo ni dhaifu kile kiwango cha mwisho ambacho kinamwambia kwamba basi kuna aliyeumba au kuna mwenyezi mungu tu lakini yule ambaye fitura yake asili yake ina nguvu basi yeye inapanda inapanda mpaka anakuwa na uchamungu ambao ni wa hali ya juu sasa mtu wa namna hii kadiri anavyozidi kupanda basi anaelekea kwa mwenyezimungu subhanahu wataala mpaka mwisho atakuja kuwa ni jirani wa mwenyezimungu subhanahu wataala kwa sababu atakuwaja jirani wa mwenyezimungu subhanahu wataala ni pale atakapomuomba kila anachokizungumza anachokiomba mwenyezimungu anampa kila anachokitaka mwenyezimungu anampa kwa sababu mwenyezimungu anakubali matendo ya waumini kwa hiyo kila, bila shaka ndugu zangu waislamu kila muislamu anataka afikie marhala hii Al-Imam ali alayhi ssalam anasema wa'lamu ibada tambueni nyinyi waja wa mwenyezimungu subhanahu wataala ana almutaqina dhahabuu biajili dunya wa bi ajili lakhira kwamba wa mungu wamekwenda mbali sana wamekwenda mbali sana lakini yani wao wamekwenda katika dunia hii wanaishi katika dunia hii ya karibu na hapo hapo wamekwenda au wanaishi katika akhira ambayo inaonekana bado ni mbali kwa sababu akhira ni baada ya dunia lakini wachamungu wao wakiwa hapa duniani wanaishi katika dunia hii na hapo hapo wameshafika katika dunia ya akhira kwa mujibu wa maneno wa alimamu ali anasema fasharaku ahla duniya fi duniyahum watu ambao ni wacha Mungu wanashirikiana na watu wa dunia kwa dunia hii kwa sababu wanaishi katika dunia hii wanapumua wanapata pumzi ya mwenyezimungu subhanahu wataala wanapata rizki rahim, mwenyezi mungu ni arahman arrahmani wanapata rizki wawe ni waovu wawe ni wema lakini arrahimu kama tulivyoelezea ni siku ya akhira sasa alimamu anaendelea kusema walakin walam wlakin ahlu dunya fi akhiratihim lakini wale ambao wanajishughulisha na dunia hawakushiriki na hawa ambao ni wacha mungu katika ile akhira sasa Mungu ni wajanja wachamungu wanashirikiana na watu wa dunia katika dunia hii lakini hapo hapo waishapiga hatua wako akhira na watu wa dunia wanashirikiana na wacha mungu katika dunia hii lakini kwa sababu ya ujinga na ujahili wa watu wa dunia kwa kuipenda dunia sana ina maana wao wameshikamana na dunia na akhira wameiacha wala hawaijui sasa alimamu anasema sakanuu biafdala ma sakanat watu ambao ni wachaa mungu wataishi katika dunia kama vile hawa watu wa dunia wanavyoishi waakaluu biafdal ma akalat na watakula vyakula ima viwe ni bora kama watu wa dunia wanavyokula wahadhuu min ad-dunya ma hadha bihi almutrafun na watapata utukufu katika dunia hii kama walivyoupata watu wa dunia wale ambao ni mabwenyenye wa dunia watu ambao ni wanakiburi eh zile heshma walizozipata basi na watu wachamungu ambao wataishi katika ulimwengu watazipata kama tulivyoelezea namna Mungu anapopata anavyopata heshma waahadhuu minha ma akhadhahu aljababira almutakabirun na wachamungu watachukua yale ya dunia kama vile vile wale watu ambao ni majababira watu waovu walioyachukua katika dunia hii watu ambao ni ni viburi maana na mungu wamechukua lakini angalia sasa wachamungu kwa sababu wao ni watu wanaakili wanaishi duniani lakini na hapo hapo wanaishi akhira watu wa dunia wanaishi duniani hawaishi akhira basi alimamu anasema thumma nqalabu nha bizadi wa wamatjari arabeh kisha watu ambao wachamungu wakawazidi ujanja wale watu wa dunia kwa kuwa na, na fedha kwa kuwa na pesa ha? ambazo ni za biashara biashara walioifanya yenye nini yenye faida si kama watu wa dunia wamefanya biashara ambayo haina dunia lakini wale Mungu wameishi hapa duniani wakaishi kama walivyoishi watu wa dunia lakini kuishi kwao wa duniani walifanya biashara biashara ya kuinunua akhera wakaipata akhira alimamu anasema asabu ladhata zuhudi duniya fi duniyahum na waliipata ladha ya dunia kwa dunia yao lakini vilevile watayakanuu anahum jiranu llah ghadan fi akhiratihim lakini wakaifanyia kazi akhira kwa sababu wao walitambua kwamba eh, watakuwa ni majirani wa mwenyezimungu siku ya akhira sasa hivi ndivyo wachamungu walivyo wajanja wachamungu ni wajanja watu wa dunia si wajanja ndugu zangu waislam sasa tuangalie namna gani ibilisi anavyoweza kuwavuta watu na kuachana na yale ambayo mwenyezimungu anayataka kuna kiswa kimoja kilimtokea alimu mmoja ambaye ni shekhe answari murtadha answari ambaye ni katika mashekhe wakubwa maulamao wakubwa ambao watu wote ambao wanasoma katika e, sehemu zote za kielimu wanasoma baadhi ya vitabu vyake ambavyo ni vitabu vya kufundishia katika mtaala wa, wa masomo ya hauza sasa inasemekana siku moja nuqila an sheikh ansari kwamba siku moja au ime, in, inapokelewa kutoka kwa huyu shekhe mwenyewe ansari annahu jaahu dhata mara insanu waqala lahu kwamba siku moja alikuja mtu akamwambia laqad lakad al barha fi lmanami ajaba kwamba jana nimeona katika ndoto mambo ambayo ni ajabu qala lahu sheikhu ma raaita yule shekhe ambayo ni shekhe murtada Ansari kamuuliza umeona kitu gani qala lakad raitu shaitana wa ra'sihi raksihi kalansuwa mulawana bialwani mukhtalifa kwamba jana usiku nimemuona iblisi sheitani na alikuwa amevaa kofia ambayo ina, ina rangi mbalimbali waraaitu biyadihi hibalan gharidha na nikaona katika mikono yake kuna kamba ambazo ni kubwa ni kali ni kamba ambazo ni nene ni kubwa wa wahibalan daqiqa na akiwa na kamba ambazo ni nyepesi nyepesi wasalasil min hadidin tawila wakasira na nikamkuona huyo iblisi sheitani akiwa na minyororo ambayo ni minyororo ya nyini ya vyuma mirefu na mifupi wa raaitu silsilata tawila muqataa fi sabi mawa, mawadici minha lakini nikamwona akiwa na, na, na mnyororo mmoja ukiwa umekatika vipande saba fatakaddamtu wa wakultu lahu yule bwana anasema alivyoona katika ndoto zake nikamwendea huyo shaitani nikamuuliza au nikamwambia ma hadha lalwanu lati tahmiluha maka hizi rangi ambazo ziko katika kofia yako kibaragashia alichokuwa amekivaa zinamaanisha nini wama hadhihi lhibal wlsalasil alati biyadik na hizi kamba pamoja na minyororo ulionayo vinamaanisha nini qala shaytan iblisi akasema shaitan akasema hadhihi hiya masaidi allati usidu biha nas akasema hivi ni vifaa ambavyo mimi navitumia kuwawindia wanadamu ajuruhum biha ila almahalik na wavuta kutumia vifaa hivi ili waingie katika mambo maovu ya kuangamiza fainsanu yatini bilauni lahmar mwanadamu anaweza kwamba ibilisi aweza kumvuta kwa langi nyekundu wa akhir bilauni lahdhar kwamba naweza nikamvuta kwa rangi ya wa thalith bilawni lazraq na naweza nikamvuta kwa rangi ya kijani wrabiu la atamakan an ajura na mwingine wa nne au mwingine siwezi nikamvuta kwa sababu sina uwezo huo kumvuta kwa kutumia rangi bali anasema ajuruhu bilhibari daqiqa namvuta kwa kamba ambazo ni nyepesi nyepesi waakharuna bilhibari lgharidha na wengine nawavuta kwa ile mikamba ambayo ni migumu zile kamba ambazo ni kali zile kamba ambazo ni nene basi anaendelea kusema waakharuna minazuhad na wengine katika wale ambao ni wachamungu walobad wale ambao wana maabudu mungu subhanahu wataala walulamana katika wa maulamaa wao nawavuta bisalasil alkasira watawila na wavuta kwa minyororo sasa ile minyororo ambayo ima ni mifupi au ile minyororo ambayo ni nini ni mirefu kutokana na hao vilevile kutokana na daraja la imani yao qala rajulu huyo mwanaume akasema fakultu lahu fama hiya launu tajrubuni bihi kwamba mimi unanivuta kwa launi gani waaina al lhibr al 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 alladhi tashibni bisababihi na niambie ni launi ipi ambayo unanivuta kwayo na vile vile ni kamba ipi ambao unanifunga unanivuta sasa iblisi akamwambia inaka wamithaluka wa la tahtajuna ila ilalhibal wala ila al alwan kwamba watu kama wewe na mfano wako ambao hamna imani hamna takwa hamna chochote sihitaji kutumia nini kutumia rangi yoyote wala sihitaji kutumia kamba yoyote angalia ndugu zangu Islam بل انا سيما انما اجلبكم بالاشاره او باشاره خفيفه كوامبا نيني نعشيرية تو ونونا هنغاريا نوكوزانكو اسلام ابليس انا مانبي كوامبا يا فساله الرجل قائلا ما نومك وما هذه سلسلة المقطعه في مواضع متعدده منها akamuuliza zile kamba ambazo zilikuwa zimekatika katika, katika. faqala shaitan anaha silsilatu sheikh lmurtada kwamba hizi unazoziona zimekatika hii hi, hi minyororo iliyokatika mara saba hizi huu hi, hu mnyororo nimeutumia ni kumfunga sheikh murtada ansar lakini akafanya nini akaikata kwa sababu gani kwa sababu Hu, huyu bwana ambaye alikwenda kumwambia shekhe murtadha answar kwamba jana yake vilevile vile huyo Sheikh murtada answar alitokewa na tatizo lakini lile tatizo liliomtokea alikuwa na amana za watu kuna mtu ambaye alimletea amana sasa akawa nafikiria ile amana niitumie nikisha itumia nitamwambia yule bwana kwamba amana yako nitatumia kwa hiyo unisubiri nitakapopata pesa hiyo au amana hiyo nitakurudishia sasa yule, yule Sheikh Murtadha ansar alisimama mara saba anataka kuchukua ile maana aitumie lakini roho inafanya nini namkataza mara saba sasa kumbe alikuwa ni ibilisi anamtumia zile kamba ili aingie katika madhambi lakini kutokana na ile ngao aliyokuwa nayo takwa basi Sheikh murtadha Ansari anasema sikuweza mwisho nikafanya nini nikajiepusha sasa angalia ndugu zangu waislamu nani ambaye ataokoka hizo rangi za ibilisi hizo kamba za ibilisi hiyo minyororo ya ibilisi kama atakuwa hana ngao ndio maana tukazungumzia ngao wewe hapo ulipojiulize ibilisi anaashiria unakwenda ibilisi anakutumia rangi kwa kuiangalia hiyo rangi unakwenda ibilisi anakutumia kamba ibilisi anakutumia mnyororo ibilisi anakutumia nini kwa hiyo ni wewe ndugu yangu muislamu kuchagua kuwa na nini na ngao ndio maana tukasema kwamba uchamungu ni ngao ukiwa nayo ibilisi akitumia rangi hawezi kukupata akitumia ishara hawezi kukupata akitumia kamba kirusha hawezi kukupata na akitumia minyororo utaweza kuikatakata vipande kama Sheikh murtadha ansar alivyoweza kukata minyororo kwa hiyo ndugu zangu waislamu هيني فائدة يكوى ناوشى مونغو ناوشى مونغو ناوشى مونغو سبحانه وتعالى أتوب توفيق يكويزا كويزي مونغو ناسفهي إيني كويزي إبليس نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن وإلى هنا أقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مقلب القلوب والابصار